Moja kwa moja kutokea kwa kituo chako nambari moja, ujambo na karibu. Aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuweza kujiondoa ndani ya muungano wa Azimio Moja wakati wote kuanzia sasa hivi kama mwenyekiti, pamoja na kuweza kujiondoa kama kiongozi wa chama cha Jubilee ambacho amekuwa kishikilia kwa miaka mitano sasa. Akizungumza siku ya Jumatano, aliyekuwa mbunge wa Kieni Bwana Kanini Kega, ambaye ni mmoja wa wanachama wa chama cha Jubilee pamoja na aliye mbunge wa bunge la Afrika Mashariki kwa sasa, alisema kwamba rais mstaafu atapeana kiti hicho cha uwenyekiti hivi karibuni ili kuendelea kukumbatia kazi yake mpya aliyoweza kupewa na Rais William Samoei Ruto. Ninaamini amepanga tarehe ya kupeana mamlaka ya muungano wa Azimio Moja kuelekea kwa viongozi wapya, ili tuwe na wasimamizi wapya wa Azimio pamoja na wasimamizi wapya wa chama cha Jubilee. Yeye ni mtu ambaye amepewa heshima kubwa katika nchi za kimataifa, na ni vizuri kuachana na siasa za hapa nchini. Baada ya kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, Kega aliweza kuhoji, rais wetu wa zamani amepewa jukumu kubwa la kutekeleza la kuleta amani katika nchi za Afrika. Hatutaki kuweza kumfunga mikono kwa kumpa kazi nyingine ya chama pamoja na muungano hapa nchini, aliweza kuongezea Kanini Kega. Mbunge huyo wa zamani wa Kieni hata hivyo aliweza kumshauri Bwana Kenyatta kuweza kupeana mamlaka ya uongozi wa chama pamoja na mamlaka ya uongozi wa muungano wa Azimio Moja kuelekea kwa mtu ambaye anaona ni mchapakazi. Hata kama ataendelea na kazi yake mpya aliyoweza kupewa na Rais Ruto, tunamtaka aweze kutuchagulia mtu ambaye ataleta matunda mema kwa chama chetu cha Jubilee. Pia hapaswi kutuaga kabisa. Tunamtaka awepo nasi kama mzee wetu wa kutuelekeza kila siku, ili tuwe viongozi wazuri kama yeye, Kanini Kega aliweza kuhoji. Je, mpenzi mtazamaji wa Taifa Trends, wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji kuhusiana na hoja hii kwamba Rais Uhuru Kenyatta anatazamiwa kuweza kujiondoa kama mwenyekiti wa chama ama kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio Moja pamoja na kinara wa chama cha Jubilee? Je, itaweza kuleta hasara yoyote kwa muungano wa Azimio Moja wa Kenya? Sema nasi na rejea na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.